Halo, habari za saizi, naitwa Sahibu Hassan Jiliwa na hii ni Jiriwas TV. Tafadhali, kwa leo tumepata idea ya kuja na kitu kipya ambacho wengi tulikuwa tukipata shida sana, hasa YouTubers. Wengi wanadhania kwamba kuendesha account ya YouTube ni kitu rahisi sana. Hamna kitu kigumu kama kuendesha account ya YouTube kwa sababu inakuwa na vitu vingi ambavyo ni sheria ngumu. Yani kuna sheria ni ngumu ambazo kuzifuatilia kiukweli inakuwa ni shida kabisa. Kwenda kuzifuatilia mpaka hizi vigezo na vinavyotakiwa ni shida. Na sio rahisi kwamba mtu anaweza kufungua account ya YouTube na usipate kiasi hicho kikwazo hata mara moja. Hiyo kitu ni hapana. Mtu kama sheko kuambia hicho bwana ni hapana. Kupata mambo ya copyright strike naweza ukashangaa umeruka live alafu mtu kapita pembeni kapiga muziki na vitu vingi, lakini kuna matatizo mengi kama kupitia sheria na kanuni taratibu za YouTube. Kwa wale waliofungua YouTube channel unaweza ukaelewa kuhusu hiki. So hapa kwenye simu yangu nina message nimeipokea. Nimeupload video kwenye channel yangu. Ile video baada ya kuiupload nimetengeneza thumbnail ile picha ya nje inayoonyesha ambao ni hii video generally ilikuwa inahusu watu 4 ambao wameingia kwenye top ama walioingia kwenye final ya Bongo Star Search msimu wa 11. Wako 4. So nikachukua picha ya yule aliyepita na picha ambaye hajapita. Yule ambaye hajapita nikampigia X kwamba ameshindwa. Kwa picha hiyo naweza nikakutafutia hapa. Picha husika ni hii hapa. Hii picha, huyu aliyeko kushoto kwa simu yangu, huyu ni bwana Elisha Hans ambaye ni mshiriki wa BSS, na kulia ni bwana Alfred Ali na yule dada kwa jina nimemsahau. Sasa Alfred kwenye kinyang'anyiro hiki cha final hayupo, hajatajwa hapa, hakuwa nominated. So nikapiga X kwamba nimemtoa bwana Alfred, hajashinda, bali huyu huko mbele sijampigia X ni kwamba ndo aliyopita ni bwana Elisha kwa idea niliyoipata. So baada ya kuupload video yangu nikaipa hii picha kwamba itakwenda kutambulisha kinachoendelea ndani, yani kama cover sasa ya ile video yangu. Na wao jamaa wakanitumia message yao inasema, we want to let you know the team review your content and we think it is violating the sexual or not policy. Yani kwamba imevunja maadili ama sheria, kanuni, taratibu za YouTube za maadili, hususan kama mambo ya ngono ama mambo ya sexual things, ndio kwamba imeshughulika huko. So walichokifanya ni kutoa hii thumbnail yangu kwenye account, lakini pia sio hivyo tu. Walichokifanya wasema, we know you may not have realized this was a violation from our policy, so we are not applying a strict to your channel. Hatutaweka strict kwenye channel yako, sawa? However, we have removed the following content from the YouTube. Kwamba wametoa ile picha kwenye YouTube ambayo ilikuwa inaashiria matusi ama ngono ama sexual, yani hali ya sexual ambayo ndio ile umeiona pale. Na kiukweli kwamba hata picha mwenyewe ambayo nimekuonyesha hapa si kweli kwamba inahusu na hizo vitu. Haihusiki kabisa hii picha. Haina jambo lolote nitaja matusi hapa hii picha wala kitu kielelezo chochote kinachomaanisha mambo ya sexual things hapa. Hamna kwenye hii picha kama unavyopata kuiona. Iko hivi. So ni jinsi gani unaweza ukaomba channel yako irudishiwe kitu. Kwa mfano kama utakuta hapa hii labda wameiweka kama ni kubwa zaidi imewagusa, wanaweza kukupa strike kwenye channel yako kupelekea channel kuweza kufutwa. So ili kuweza kuepuka strike ama ili kuweza kuondoa hili tatizo, unaweza kuomba vipi ama kuwaomba vipi hawa jamaa ili waweze kukufungulia? Mimi nilichokifanya, si wote wanajua lugha ya Kiingereza kwa sababu hao jamaa wanatumia sana Kiingereza, barua zao zote ni za Kiingereza. So cha kufanya au nilichokifanya mimi, katika simu yangu nimedownload files ambazo nishe kuonyesha jinsi ya kuweza kudownload na kutranslate. Inaitwa Swahili to English translator hii hapa. Baada ya kudownload hii English to Swahili translator, nikaja nikaandika maneno yangu ya Kiswahili hapa kuwalaumu wao. Haya hapa. Nimewaambia hivi: hello mkuu, ninayo huzuni moyoni baada ya kupata ujumbe kwamba nimepokea picha kwamba nimeweka picha ya video yangu, kuweka picha ya video yangu ni makosa na nimevunja sheria zenu. Sio kweli kabisa, maana zote ni picha za kazi zangu ambazo zinazoonyesha
mahodari wawili walioshindana kuimba na mmoja kati yao kushindwa. Hivyo ndio maana nimeandika alama X kwa maana ameshindwa, na huyu aliyopo upande wa kushoto wa picha hiyo ndo kashinda hapa hivi. Salamu. Hapana. Aliyeko kushoto mwa picha hiyo ndiye aliyeshinda. Nukta. Tafadhali naomba kurejeshewa kazi yangu, kwa maana sijaona sehemu yoyote inayovunja sheria na kanuni na taratibu zenu. Baada ya hapo nikishaandika hivi nagusa neno English ili nisaidie kutafsiri kwenda katika lugha ya Kiingereza. Umeona hii hapa katika lugha ya Kiingereza. So yote iko hivi. So kama unajua Kiingereza kidogo unaweza kupitia, na kama ukikuta shida sehemu, kwa sababu si kila neno la Kiingereza litatafsiriwa, kuna baadhi ya mengine unaweza kuandika vibaya likachukuliwa kama lilivyo la Kiswahili. So nimezishikilia hivi, alafu nikagusa select all, alafu nikazikopi. Nilivyozikopi nikarudi kwenye ile message yangu ambayo nimetumiwa hii hapa. Kwenye hii message chini kuna sehemu ya kukuruhusu kwamba kama limefanyika kimakosa hapa. Nimekwambia double check your content violated our guidelines. So hapa kuna sehemu appeal ni kukata rufaa. So kwa sehemu imeandika here, yani appeal here, unagusa haka ka here kwenye rangi ya blue. Kisha kagusa haka appeal kwenye rangi ya blue, utasubiri itakupeleka kwenye channel yako ama kwenye YouTube studio ya ile account yako na kukuonyesha ile video. So cha kuweza kufanya watakupa sehemu ya kuweza kuandika ile message yako ama kuweza kupost ile message. So ni kama hapa anaandika submit appeal, unasubiri iweze kufunguka. Kama hapa mesema to submit appeal. Hapa wanasema appeal rejected, ni kwa kuwa tayari nishaomba. So hapa atakuletea kiboksi ambacho hicho kiboksi kinakuhitaji ueleze, yani uexplain, yani utoe maelezo, uelezee ile content yako iliyoondolewa kwamba umeitengeneza kwa maana gani, hao ilikuwaje mpaka wakaitoa wao, na uitetea, yani kwamba kijumla ni kuitetea. So hapa sema kuitetea unatakiwa unakuja unashikilia, halafu unaipaste. Ukisha paste kulia hapa atakwambia kuna sehemu ya submit hapa mwisho huku, utagonga neno submit. Ukisha submit utasubiri, baada ya muda watakujibu. So kama mimi nisha tuma hiyo message, na baada ya hapo wakanijibu hawa jamaa YouTube, wakanijibu. Walivyonijibu wao wamenijibu kwenye account kwenye account yangu kwa message nyingine hapa. Wananiambia JIRIWAS TV, we are reached a decision on your appeal, kwamba wamefanya maamuzi kutokana na rufaa yangu. We have reviewed your appeal for the following content. Tumeona malalamiko yangu kwenye content ama kwenye kazi yangu hii iliyoipa title hii. Asa tuambia kwamba after taking another look, kwa baada ya kuangalia kwa mara nyingine, we can confirm that your content does not violated the guidelines. Yani baada ya kuichunguza kwa mara nyingine tena tukagundua kwamba kazi yako haijavunja sheria zetu. Thank you for your patience. Asante kwa uvumilivu wako while the review is this appeal. Your goal to make content does not violated guidelines so that YouTube can be safe place for all, and sometimes we may take a mistake, try to get it right. We are sorry for frustrations our mistake caused you, and we appreciating you rate us know. So kama ulivyoona hapa, walichokieleza ni kwamba wameitoa kimakosa, wenyewe wamekiri kwamba wameitoa kimakosa, sio sahihi kuitoa. So mpaka hapo wakaja wakaniambia hapa kwamba how this affect your channel. Nasema to make this right,
your content has been restored, yani kwamba tayari kazi yako imekwisha rejeshwa. Kazi yangu ambayo wamelikuwa aliondoa kwenye YouTube kwa madai yao, tayari wamekwisha irejesha. Alafu pia hapa chini anamwambia kama kuna swali lote la ziada naweza nikawauliza. So ni kwamba ni tayari kazi yangu imerejeshwa na ni tayari niko safi, niko salama kabisa, bila shida, bila tabu yoyote. Naitwa Sababu sana Jiriwa. Kama umekutana na changamoto yoyote kuhusu YouTube channel ama copyrights na vitu vingine, unaweza kanitafuta kwa msaada zaidi 0716 43 73 11 0716 43 73 11. Nitafute kwa namba hiyo ya simu, tutawasiliana tujue namna gani ya kuweza kukusaidia. Asante.